Mshukiwa wa mauaji ya Ivy Wangeci, Naftali Kinuthia, atasalia korokoroni baada ya mahakama kukataa ombi lake la dhamana. Hii ni baada ya kukana mashtaka ya kumua Ivy, alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi mbele ya jaji Stanley Githinji. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Rosemary Karanja ulipinga rufaa ya mshukiwa huyo ya kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Mahakama kuu ya Eldoret aidha ilipinga pendekezo la wakili wa Ivy la kutaka kesi isikizwe jijini Nairobi, kwani mashahidi wengi ni wakazi wa Eldoret. Naftali anakabiliwa na mashtaka kumua Ivy Wangeci kwa kumkata kwa shoka mnamo tarehe 9 mwezi huu nje hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret. Kesi itasikizwa tarehe 10 mwezi wa 6.